Karibu sasa kwenye mjadala wetu hii leo ambapo tunaangazia ibada za mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa Waislamu na Kwaresma kwa Wakristo. Wakristo kuanzia hii leo Jumatano ya Majivu wanaianza safari ya siku 40 za Kwaresma, na Waislamu kwa upande wao wakianza siku 29 ama 30 za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya jana jioni nchi mbalimbali za Kiislamu ambazo ni pamoja na Saudi Arabia, Bahrain na Umoja wa Falme za Kiarabu kutangaza kuona mwezi mwandamo wa Ramadhan. Hata hivyo, baadhi ya mataifa kama Kenya, Tanzania na sehemu kubwa ya Ulaya yanatazamiwa kuanza mfungo kesho Alhamisi. Kwa ujumla wetu sote, mbali na tofauti ya kiimani, huu ni wakati wa toba, kujitakasa, kumrejea Muumba na kufanya matendo mema mbele za Mungu na hata wanadamu wenzetu. Je, umejiandaaje? Umekianzaje kipindi hiki kitakatifu? Nimewakaribisha hapa studioni kwa njia ya simu Padri Innocent Mikumalia, mishonari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu anayefanya utume nchini Italia, na Sheikh Walid Omari Kawambwa, yeye ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam huko nchini Tanzania. Karibuni sana kwenye mjadala. Asante sana. Shukran. Nianze na Sheikh Kawambwa, labda unaweza ukatupitisha kidogo kuhusu kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kuna sisi wengine ambao tunatamani kujua zaidi kuhusu hili. Karibu. Asante sana madam. Kwanza namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafikiana katika kipindi hiki kuhusiana na mwezi wa Ramadhani, lakini pia kipindi cha Kwaresma. Namshukuru Mwenyezi Mungu na namuomba atuingize katika kipindi hiki salama na atupitishe, na baadaye Mungu atulipe yale ambayo yote yanatarajiwa kupatikana katika kipindi kama hiki. Amen. Amen. Tunapozungumzia mwezi wa Ramadhani, maarufu ni mwezi wa toba. Lakini mambo mengi pia ubebwa na majina. Ramadhani ni msamiati wa Kiarabu, lakini ukiwa unamaanisha kuchoma. Je, tunachoma nini? Yani ni mwezi wa kuchoma dhambi zetu kwa Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameueleza vizuri mwezi wa Ramadhani katika hadithi zake nyingi tofauti. Kubwa ni ile aliyopokea Ubada bin Swamit, anasema Ramadhani imekujieni, yenyewe ni mwezi wa baraka. Ramadhani ambao kwamba ndani yake Mungu huteremsha nyingi. Ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu usamehe pamoja na kufuta madhambi ya wale wote wenye kutubia na kurejea kwake. Lakini Ramadhani ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu hukubali dua za wale wote ambao wao wanamuomba kwa wakati wote. Na ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu huwashuhudisha malaika na viumbe aliokuwa nao huko alipo kwamba tazameni waja wangu namna wana katika kutafuta rehema zake. Na mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kwa kusema tunatakiwa na sisi tumuonyeshe Mwenyezi Mungu uchangamfu wetu katika kutafuta rehema zake na msamaha wake. Na kikubwa kabisa mwisho, Ramadhani Mwenyezi Mungu ametupa katika siku 30 au 29, moja ya ni usiku anaita mwenyewe ametupa usiku wa cheo au Lailatul Qadr. Usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo ni Ramadhani kiufupi. Kwa hiyo hizi siku 30 ama 29 ni usiku kwake, kama ni usiku mmoja kama ulivyozungumzia. Ndani ya siku 29 hizo au siku 30 kwa mujibu wa muandamo kuna usiku mmoja huo. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anauita usiku wa cheo Lailatul Qadr, na ndio usiku alioteremsha Qur'ani. Na Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Na kuna utofauti wowote wa yale maombi ambayo labda mtu anayapeleka kwa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na yale ambayo anayapeleka katika nyakati nyingine za kawaida? Kwa namna ulivyozungumza, kuna upekee fulani hivi, labda unaweza kuzungumzia kwa kifupi? Upekee uliomo ni kwamba dua kama dua au maombi kama maombi yana vigezo vyake. Lazima ukamilishe vigezo hivyo ndivyo ukubaliwe dua yako. Hiyo ni nje ya mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano, lazima uwe msafi katika nje ya Ramadhani unamopomba Mwenyezi Mungu, msafi wa matendo. Mwenyewe anasema aduauni astajib lakum, lakini mbele akasema
nijibuni mimi kwanza, kisha na mimi nitawajibu. Lakini kigezo hicho ndani ya mwezi wa Ramadhani hakipo. Yani inapoanza sekunde ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani mpaka ile sekunde ya mwisho kabisa ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu amefungua milango ya kheri. Ni wewe tu sasa kuweza kumuomba na Mungu akubalie. Na wengi wanaona, wanapitisha maombi yao katika mwezi wa Ramadhani, wanaona vitu vinakwenda. Na kabla huo ndio upekee uliopo. Asante. Na kabla sijaenda kwa Padri Innocent, ni kula na kunywa tu ambacho unatakiwa kukifanya wakati huu kama funga yako, ama kuna zaidi? Hapana, kuna kitu wanaita al-imsak, kujizuia kula na kunywa, lakini pia kutizama vya haramu, kusema uongo, umefahamu? Na kuishi kwa ubabaishaji, madhambi kwa ujumla wake. Wengi wanadhani ni kula kunywa tu. Hapana. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yada qawla zur wal amal falillahi hajati an yada ta'amahu wa sharaba. Kwa mfano, mtu ambaye hajaacha uongo, mtu ambaye hajaacha matumizi ya uongo na utapeli na ubabaishaji, huyu Mungu hana haja ya mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Inatakiwa manake uache kula, kunywa, uongo, madhambi na mafu yote. Shukrani sana. Shukrani sana. Nakuja kwako Padri Innocent. Ninachojua zaidi ama kwa upana kuhusu Kwaresma ni kwamba ni kipindi tunachokumbuka mateso na kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Lakini kama wengine kama mimi ambao unatamani kuelewa zaidi kama vile Sheikh ambavyo ametueleza kwa kina, unaweza ukasemaje kuhusu kipindi hiki? Asante ndugu. Kwaresma ni safari ya siku 40 ambayo kwa kifupi ni mazoezi ya kiroho. Nashukuru sana hata shehe alipoeleza kuna baraka katika kipindi hiki ambapo tunaanza wote kwa pamoja, na ukiangalia karibu mambo tunayoyafanya yanawiana. Ni safari ya kiroho kwetu sisi, ni siku 40 kwa sababu 40 katika Biblia ina maana kubwa. Ni namba kamili, ni muda wa kutosha. Tukiangalia tangu Agano la Kale, sitaki kurudi historia ndefu, lakini zaidi pale tunaona wana wa Israeli walikaa jangwani kwa siku 40. Manake ni muda wa majaribu, muda wa maandalizi, lakini ni muda wa utakaso na mabadiliko. Ndiyo maana ya siku 40. Hata Yesu mwenyewe kabla ya kuanza kazi yake rasmi alifunga kwa siku 40, na katika wakati huo alikuwapo pia, alipata vishawishi na majaribu, lakini aliyashinda kwa neno la Mungu. Kwa hiyo Kwaresma kwa ujumla katika kipindi hiki kwetu sisi wa Kristo tunaalikwa zaidi kama kipindi cha toba, kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma. Sio kwamba kipindi kisali, lakini kipindi hiki ni muda rasmi wa kusali zaidi na kutoa matendo ya huruma kwa ajili ya wenzetu. Na hata katika mababa maaskofu wametoa mwongozo wa kipindi hiki cha Kwaresma, na hata Baba Mtakatifu pia ametoa mwongozo wa kufuata katika kipindi hiki cha Kwaresma, ambacho kitatusaidia sisi sote ambao ni Wakristo tuweze basi kufuata, ili lengo kuu ni kumkaribia Mungu. Ni kipindi cha kutembea kwenda zaidi kutafakari na kumfikia Mungu. Lakini Padri, tofauti na wenzetu Waislamu ambao wanaambiwa kula, kunywa, hiyo inakuwa kama ni sehemu kuu ya kufunga, lakini vile vile mambo mengine amezungumzia Sheikh hapo. Vipi kuhusu kwa Wakristo? Inakuwaje zaidi ni nini ambacho anatakiwa? Nao unaona wengi sasa hivi ambao wanachukua hatua ya kufunga pengine kula na kunywa, lakini hii inachukua nafasi gani kwenye safari hii ya Kwaresma? Katika safari ya Kwaresma kimsingi kuna siku ambazo zinasisitizwa zaidi kufunga. Ni siku ya Jumatano ya Majivu kama leo, na hata katika amri ilipo
funga siku ya Jumatano ya Majivu na usile nyama siku ya Ijumaa. Hizo siku mbili ndizo zinasisitiza zaidi. Lakini kama kufunga, ni lengo la kufunga ni kukusaidia wewe kuweza kuwa zaidi karibu na Mungu. Kufunga ni kuweka na nidhamu ya wewe mwenyewe kuweza kujiweka vizuri zaidi, kupata nafasi ya kutafakari zaidi. Kwa hiyo mfungo wetu ni tofauti, ile kuacha tu chakula au kinywaji, tunaenda mbele zaidi. Mfungo wetu utusaidie sisi tuone kwamba Mungu yuko mbele zaidi kuliko vitu vingine vyovyote. Kwa hiyo chakula unapoacha na unapata njaa, inakupa nafasi ya kutafakari kwamba tegemeo langu kubwa ni Mungu kuliko vitu vya kidunia. Vitu vya kidunia vinapita. Na hapo naweza nikazungumzia kuhusu ujumbe huu wa Baba Mtakatifu ambao amesisitiza sasa Kwaresima hii tufanye nini. Ndio. Amesema cha kwanza ni kuhusu kusikiliza. Tusikilize, tuwe wepesi zaidi kusikiliza kuliko kusema. Na Mungu mwenyewe anatupa mfano wa yeye kama wa kwanza kutusikiliza. Anasikiliza maombi yetu, anasikiliza kilio chetu, na sisi katika kusikiliza tutakuwa tayari kuweza kuwasaidia wengine. Lakini katika kufunga sasa, amesisitiza mfungo wetu pamoja na kufunga chakula ambayo kama leo ambayo inatukumbusha tangu enzi za wengi tangu kale walivyokuwa wanafunga ili kutiisha miili, lakini ameenda katika uhalisia halisi. Tufunge, ameongea kufunga maneno mabaya. Kwa lugha ya kimtani tungesema tuache kamdomo kipindi hiki. Ni kwa sababu safari ya siku 40 sio baada ya Kwaresima turudi, inatupa mazoezi ili baada ya Kwaresima tuwe tumeshajifunza sasa kuacha. Amesisitiza sana tuache maneno mabaya. Tuache maneno ya kuhukumu, ya kulaumu, tuache majungu, tuache vile vitu ambavyo kwa ulimi vina yani tuchunge ndimi zetu, kwa sababu ndimi, ulimi ndio upanga kubwa ambao unaweza kuua hata kuliko silaha. Kwa hiyo akasisitiza hicho. Kwa hiyo mfungo wetu pamoja na kwamba chakula mtu ni bora ule kama utakuwa ni mtu ambao unatenda mabaya, unaongea mabaya, unaongea machafu, unakaa kwa jamii na unaongea machafu, kuanzia kwenye vyombo vya habari, kwenye familia, kwenye siasa, hivyo vyote ukifunga chakula hakitasaidia. Hata Sheikh amesisitiza hivyo. Nashukuru. Mfungo wetu uwe katika hali hiyo. Nashukuru sana. Na vipi, narudi kwako Sheikh, vipi ama inakuwaje kwa wapo ambao hawafungi kwa sababu pengine ya kiafya, anatakiwa kunywa dawa na dawa ni lazima ale chakula, lakini wapo wale ambao hataki kabisa kufunga, na kwa kidogo ninachoelewa ni kwamba hii ni moja ya nguzo ya imani ya Kiislamu. Sasa ikiwa inatokea mtu kama huyo hafungi, si wakati wa Ramadhani, si wakati mwingine wowote, anawekwa kwenye kundi gani na pengine labda anasaidiwaje mwisho wa siku Sheikh? Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na rehema. Ndio. Mwenyezi Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa hiyo amesema wazi kabisa kuhusiana na kufunga. Kwani kuna vitu vili. Kuna kipindi hiki cha Ramadhani na baraka zake, lakini kuna ibada ya Ramadhani ambacho ni huko kufunga kwenyewe. Akasema man kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au msafiri, huyo anaruhusiwa kuacha kufunga na afunge atakapopata afya, lakini msafiri afunge pale atakapofika safari yake. Hii ni huruma ya Mungu. Japokuwa na yote hayo akamalizia kusema wa antasumu khairul lakum, lakini kufunga ni kheri kwenu. Hii inagusia kwamba hata yule ambaye ana maradhi sio makubwa sana ambayo hayatomtia tabu kwa kuacha kula na kunywa na kutumia dawa kwa kipindi kile cha mchana, akaweza kubadilisha na akala dawa usiku, anasema kufunga kwake ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Yani kule kufunga kwenyewe, kuacha kula na kunywa,
ni moja katika vitu vinapelekea afya bora. Nadhani hilo hata wataalamu wa kiafya kwa maana madaktari wanasisitiza juu ya mpangilio mzuri wa kula. Kwamba mtu unaweza kuacha kula ndani ya masaa 12 kwa ajili ya kuweka level sukari yako, kuweka level mafuta yako, kuweka level mapigo yako ya moyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo saumu yenyewe ni dawa. Lakini pale itakapokuwa imethibitika sasa mtu hawezi kuacha kula na ana maradhi ambayo kwamba hayatarajiwi kupona, huyu sheria inamsaidia hivi kama ulivyoniuliza, inatakiwa yeye awe anatoa fidia ya kila siku kibaba, kwa maana ya kilo 2 na robo, kitu kama hivi. Nadhani kila siku, kwa maana ya kufidia siku yake moja ile ambayo kashindwa kufunga kutokana na ugonjwa wake. Hayo sheria inaeleza. Naam. Nikija kwako Padri Innocent, wapo ambao wanadhani kwamba pengine ibada hizi kwamba huyu anafunga kula hiyo ni bora zaidi kuliko yule ambaye hafungi kula. Labda kwa upande wako unaweza ukalizungumziaje hili? Huwa inaleta hisia kwamba ibada hii ni bora kuliko nyingine. Nadhani umekwisha sikia, na labda wewe kama kiongozi wa kiimani unatoa msimamo gani katika hili? Kwa ufupi tafadhali, muda na kwenda mbio. Asante. Kimsingi lengo kubwa cha kipindi hiki ni kuhusu mazoezi ya kiroho, kuwa karibu zaidi na Mungu na kufanya nafasi yako wewe kama Mkristo kutenda yaliyo mema. Kwa hiyo kufunga, anayefunga chakula sio kwamba anakuwa bora zaidi, lakini lengo ni nini? Kama nilivyoeleza hapo mwanzoni, lengo kubwa ni sisi kuishi vizuri. Kwa hiyo ndio maana kikubwa sisi kama safari hii ni kuweza kuleta ule uhusiano wangu mimi na Mungu na uhusiano wangu mimi na wenzangu. Kama nafunga lakini uhusiano wangu na wenzangu, uhusiano wangu na jamii ni mbaya, haina maana yoyote ya mfungo. Ndio maana tunaangalia kuhusu toba, kuhusu matendo ya huruma. Kila ambacho najinyima, je, naweza kuwasaidia wengine? Sio kwamba naacha kula saa hizi halafu bajeti yote nahamishia muda mwingine. Hapana. Kile ninachojinyima kwa kipindi hiki kiweze kuwasaidia pia wengine wenye shida na mahangaiko. Lakini pia najikita katika sala. Niwe kweli katika sala zangu, na sali pia sio kwa ajili yangu mwenyewe, na sali kwa ajili ya kuwaombea wengine, na sali kwa ajili ya jamii, na sali kwa ajili ya taifa. Nashukuru Mungu kwa neema na baraka nyingi za watu wote. Kwa hiyo ndio inayotupa nafasi na baraka nyingi. Kwa sekunde chache tafadhali Shehe, una ushauri gani kwa waumini katika kipindi hiki kwa kifupi kabisa tunapomalizia? Mimi na wasisitiza waumini wote waigundue kwamba hii ni fursa. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake anatuletea vitu kama hivi, tunaita ni kama bonus, kama zawadi, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu ni machafuko, ni kuasi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kuwa anatupenda na anajua kabisa pamoja na kwamba sisi tutakuwa tunafanya ibada lakini hazitekelezi na havikii vigezo, akatuletea mwezi huu wa Ramadhani kwa ajili ya kukamilisha ibada zetu, kwa sababu chochote unachokifanya katika mwezi wa Ramadhani ambacho ni cha sunna kinahesabiwa kuwa ni cha faradhi. Na kile cha faradhi kinapewa nafasi 70. Kwa hiyo ninawaomba waumini wauchangamkie mwezi huu kwa kujipinda zaidi kwa ibada, kusali, lakini kujiweka karibu na Mungu. Asante sana Sheikh Walid Omari Kawambwa. Nashukuru sana Padri Innocent Mikumalia, muda umetumalizikia. Ninawatakia kila laheri na endelea kuwa nasi. Asante sana.